Nilipima na nikapima na nikaona kwamba yule alikuwa boss wa rais wa Kenya leo alikuwa naongea lugha mbili. Huyo jamaa mimi nilikuwa nakaa na yeye kwa mikutano, anaahidi huyu, anaahidi huyu, anaahidi huyu. Alafu anasema mniwaachie. Akiketi kwa kiti anapiga piga mguu namna hii, anasema leave it to me. Leave it to me. Jamaa never mobilized anything for Raila in Mount Kenya. Alikuwa anafanya mobilization yake Nairobi kwa ile nyumba kubwa. Mimi nikaona tutazama. Nikaona tutazama. Na ndio tukaleta earthquake. Na hiyo earthquake ndio sasa imepeana nafasi na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto.